Mbunge wa North Menti Rahim na AUGITE akiendekithia watho wa kwebereria giti kia ugavana na endekithia MC Maringa Gikura cia gutara mea uri ukarungamagira kaunti ya AUGITE untu uyu gatethereria mbia cia ugichugo cia Watford kenda ichugo CIONTHE cigananiwe ki uthinambere ona riria mutongoria wa kaunti ati kwiguchana na ma MC AUGITE mpangaratano iria irimiru da inogu kumbikia ikareta kana ikithirwa ikiriti ya uthie na mbere miru muthiru murioki hari na riboti enu. Mbunge wa North Menti no Rahim Daud AUGITE na nene ikitiro ole kimbunge nene la kutigiriba kwe babile kitiki ya ngavano patigiri MC Badhurwa ni mongo bocho wa mtumwe uroka arunga mila county legenda kuthira ndoereleo katika kama ngavana MC na MP na mnya thirikari nene. Nimeandikia speaker Wetangula lakini sijapata majibu ya hiyo mswada pale nimesema kwa counties ikuwe inasimamiwa na MCS wakiwa moja wao achaguliwe kama mayors ndio waweze kujisimamia ndio hii mavutano katikati ya president, MPs, governors, senators na MCS iishe. Amla bubu, Rahim Daud AUGITE ati kukeja kuhuthi uu no mwanka MCA pethe bakine nkala wa defant na kijamba chitile kuthithwa idho na mungwana no tajwa thirikari nene nikenda kutigila mirandi yonthe kumekanele kethwe kithithwa na mbe chilika atumika. So hii NADCO report hii tuna tumemaliza wiki uliopita imependekeza kwamba ata MCAs wakue na World Development Fund kama NGCDF ndio pesa ziende mashinani direct. Isikuje kuwa kama kuna mtu anakosana na governor hawezi kupata maendeleo. Itemized budget ni mzuri, program based budget ndio kila mtu ajue ni kazi gani itafanyika, sio at the whims of the executive. So ikifanywa program based vile ya national government ni program based kulingana na Rahim AUGITE nyadi nengi ni kinyombe seneti no ndo seneta barabara rombe de kitike ongavana na bata na kwa miaka 10 kugeba ku magari mono kobona na maitia no ndo no bongo bakuzo bakimakira kuna shida kwa senate kwamba kuna governors wale walikuwa governors na wamemaliza two terms wanaanza kuingia kwa senate. Hapo unajua sasa wako na vested interest because hata kama kutakuwa na audit query utakalia audit query ya county government ile wewe ulikuwa unasimamia. Hiyo ni conflict of interest. Paka kuambia chile seneti kwa kinengerwa cha kuja kuvuja county tembe ya sio tuwa itibia ungavana. Lakini haimanishi kwamba hiyo oversight funds wana watapatiwa ni ya kuwataftia wakwe governor, hapana. Kama uko seneta fanya kazi yako, sio wangoje miaka tano, ndio wakuja kufanya oversight hiyo haiwezekani. It needs to be done every 3 to 6 months, ndio waweze kufanya monitoring and evaluation. Aki wangu watanwe kuendekana katika watongene na kaunte miru, etionekana na guwito obisi na chadili karinene guwiti ya witinambere, bukeza bombagari. Naona hivo hivo tu, ukiona nilikuwa wiki iliyopita, nilikuwa nimetembelea waziri moja, akaniambia mumemaliza mzozo yenu ndio mkuje kuitisha maendeleo. Ndio nilisikia aibu sana kwamba wakati wa zamani, wakati wa Governor Munya, MPs wote tulikuwa tunakaa pamoja na senator tunaenda kuitisha maendeleo. Wakati wa Governor Kiraito pia tulikuwa tukifanya. Kwa saa hii ni kama kila mtu anaji peleka mwenyewe na hatuchukuliwi serious. Tukiwa tunataka kuchukuliwa serious lazima tuungane tuende pamoja, lakini inaonekana hapa haitawezekana. Shauri hata kazi ile inafanyika ni divide and rule. Kumaketa no ediri na da kiroto ati kithurano kia ngiri jine mirongo na mugwanja akeva arunga mikitika ungavana ede kuringana na mantu jete nambere AUGITE akeva akitigira ntubangi kuchu akitigiki until 2027 ndio tutajipanga, kila mtu ajipange, wajue wanataka maendeleo ikuje ama wanataka tu miaka tano ingine ya vita. Hapo ntawachia wananchi. Mimi sisemi shauri, mimi sija
tangaza nataka gavana. Iko wakati nilikuwa nimesema mbele ya miaka 4 kabla ya 2022 election kwamba nitasimama kama gavana 2027 na 2037 kama president. Lakini kwa saa hii vile maneno inaenda ya counties, naona hiyo vita hizo sitaki kuingia mimi. Na mimi ni mtu wa amani na ningetaka amani ikue mali yote. Mburi Mburi Uki, World TV, Mutirejo Kangangi.